자, 이제 못하다니 Zungumzie vijana wa timu ya Kabutere, vijana wa timu ya Kentoke, vijana wa timu ya Sasa pale katika uwanja nitarimasha za kapteni wote kwa ni zamu yao kwa wanamweleza mheshimiwa mshangi Karemba kinachotendeka pale katika uwanja na wanaondoka uwanjani kwa sasa ni timu Marembo na Karemba na Karemba Warriors ambao wote wanapendeza kweli kweli, wamepiga vizuri, wanapendeza pale katikati ya uwanja. Katikati ya uwanja yupo mheshimiwa Eric Mshange Karemba pamoja na viongozi wengine ambao wanashirikiana pamoja, anazungumza na marefa wa katikati ya uwanja
na baada ya hapo itakuwa ni zamu ya makapteni wa timu zote mbili. Nazungumzia kapteni wa timu ya Kentucky, nazungumzia kapteni wa Kavotere Tigers, kuweza kuonyesha mheshimiwa na kuwajulisha wachezaji hapo wako katikati uwanja. Anaona wanaoanza ni vijana wa timu ya Kavotere Tigers. Wanaanza kufanya introduction wachezaji wa Kavotere Tigers ndio watakaoanza pale katikati uwanja. Kipindi cha pili, kipindi jana kwenye mkono kuriani, naona wapo, yupo mheshimiwa Eric Mushangi Kalemba, amevaa nguo ni Senna Croc pale, amevaa ile ni nave bro kama jakosea ile, pamoja kawaida yake, kichwani peupe tu, amepiga ile chamba ni vizuri. Za vijana wa timu ya Kentucky, jezi nambari 13 mgongoni, captain anafanya amu yake sasa. Namwambia tuna wachezaji wengi, tunaye goalkeeper nao, tunaye goalkeeper nane, tunaye mchezaji Esla, tunaye mchezaji ki Alex Tivoken Viniki Asla, wapo kijana Kigongi, wote wanaonyeshana pale. Na captain wa timu ya Kentucky, jezi nambari 13 mchezaji Kenya, huyu ndiye captain wa timu ya Kentucky ambao ni wapo nyumbani. Na ambao wengine sasa wachezaji na rasta jeyo baada ya kutambulishwa kwa timu zote mbili hivi mheshimiwa ataweza kuzungumza kwa timu tatu na timu zote mbili kuingia ndani sasa vijana kachini na huko mara sasa tunalo shiriki 25 atachukua mshindi wa pili. Kunazo shiriki 30 ama sasa atakayechukua ni mshindi wa kwanza, na zipo shiriki 200 kwenye lile kombe na mheshimiwa kushika kwa finali ambazo zitakuwa zikipiganwa na timu 12 bora kwenye mbio. Sasa ni wakati wenu muamua mtataka nini, na ukizungumzia timu 12 bora unazungumzia timu kama 00, nazungumzia kama vijana wa timu ya shirika la Njuri. Mimi naomba timu ina tusiende pesa wa shiamada, ukipenda shauri soka yaani mimi naomba mmoja wapo timu ya rangi vile vile timu ya Kanjo, wapo vijana wa timu ya Kisimani, wapo vijana wa timu ya Kirege, na sasa kutoka kwa wajia wa ni warani, wapo vijana wa timu ya Kentucky na vijana wa timu ya KB Tigers sasa ni dhahiri shauri kwamba timu ya KB kanoni ate both teams both teams are qualified for the constituency champion. Bila shaka leo hapo sasa mheshimiwa kuna nafasi atakuwa akijana na ngoma kisha piga ngoma juu hapo ni sawa mheshimiwa kwa sababu yani na atakuwa sasa akiondoka katikati ya uwanja mheshimiwa Eric Mushangi Kalemba, ambaye atakuwa sasa akipata nafasi ya kuwa akizungumza na wakazi pamoja na kutuza timu. Baada ya hapa mashindano ya kutuza timu itakuwa na moja kutoka uwanja huo. Hapa naona sasa timu zote mbili zinajipanga panga kuhakikisha kwamba wanaanza vizuri kipindi cha pili. Sijui mwanzo tutegemee nini kwenye kipindi cha pili. Kipindi cha pili tutakuwa tunashuhudia mabao. Mwanzo ni mechi ambayo itakuwa na kasi sana. Kwa hivyo kama hujapata kuitengeza sauti ambayo ningekuomba tafadhali upate kupata maji ya shamsha. Maji ya zamza mama na maji ya bahari angaa utengeze koo. Lakini ndio hivyo, naona kuna mtu anapita uwanjani.
Ah,
Thank you.
I'm going to go to the hospital.
Asante sana mheshimiwa. Ah pamoja na mwana wa Winnie Nyaksa anasema bwana wewe rakivinyo na mtongore jambo ile kimoshangi Karemba. Asante sana. Tuje uwanjani. Haya, yuko mzazi sasa ni Hasla. Anadana yako atabadilisha mitabeni kushoto kule kumtafuta nani? Jezi nambari 10 upande wa Kiajoke. Anasukuma mtu refari anasema Ganda Mara. Anakwenda pembezoni kule lakini ndivyo hiyo kicho kinaita. Yuko Rafael, jezi nambari 5 anabadilisha mitabeni kwa jezi nambari 8. Anaangalia piga wapi? Tuliza kazi ya mechi. Anapiga cross lakini ndivyo anakata ba. Katikati ya uwanja. Anachengea kwanza, chengea pili jezi nambari 10. Chengea tatu inakubali, jezi nambari 9. Badiliza kushoto kule lakini ndivyo mpira unakuwa mguu unatoka nje. Unachoma. Anakuja kuchukua majukumu ya kurusha sasa. Ni mwana KV Stars ama kwa kweli huyu ndio mwana KV Stars. Ama ukipenda mwana Kavotere. Huyu ni yule anajiita mwana chui manze. Sasa itakuwa ni kucha za chui ama atakuwa ni nyuki mwana Kianjoke. Sasa itakuwa ni wale wamemtokoza kwenye mzinga. Haya, anarusha sasa kule tamu ni jezi nambari 1 kwenye kigae. Control inakubali. Badilisha mitabeni kushoto kule. Asra kwenye kichwa lakini ndivyo hivyo toka nje. Yuko sasa pale jezi nambari 12 anapiga lakini babatiza. Yunao Asra. Ana ndani ya kwanza, ndani ya pili, control inamtoka. Anageresha kule lakini ndivyo hivyo anasukuma mtu. Referee anasema namna gani Ganda Mara. Anakora Asra kule. Anachezewa ndivyo sivyo mchezaji Asla. Tuone itakuwa nini. Wacha tuone itakuwa vipi. Alitoka kwa nyuma mchezaji Asla. Tuone mambo itakuwa namna gani. Refa atasema nini. Refa atasema nini. Atasema nini? Penalty. Penalty.
penalty alichezewa kwa nyuma mchezaji Asla. Penalty wanafaidi vijana wa Kianjoke. Vijana wa Nyoke wanafaidi penalty. Ataenda kuchanja penalty. Ni jezi nambari 9. Jezi nambari 9. Alitoka kipa wakaleta nguvu mpya. Ni captain ama namna gani? Captain. Captain jezi nambari 9. Vijana wa timu ya Kianjoke. Tuone mambo yatakuwa namna gani. Mchezaji David Kenyu almaarufu kama Beckham. Will you make it Beckham? Wacha tuone mambo yatakuwa namna gani. Penate vijana wa Kianjoke. Roho mikononi mashabeka wa timu ya KV Tigers. The mighty KV Tigers. Tuone mambo yatakuwa namna gani. Wanaambiwa tulieni tu, tuone mambo yatakuwa namna gani. Wacha tuone mambo yatakuwa namna gani. Penate tuone, rudi nyuma atua kadhaa tuone. Haya, alipiga krisi chini kwa chini, akajituma akanyumbuka kuliko kwenda goma. Ni goalkeeper Beckham, lakini wapi, goma ikacheza na nyavu. Kibusu wa bahati wa Kianjoke hanakubali kusimama. Toa ndani ipeleke katikati. Vijana wa Kianjoke bao moja. Vijana wa timu ya KV Tigers. Yai kubwa la kienyeji. Usije ukasahau kusema ni yai visa. Mwanzo hatujashuhudia likiungua. Washa tuone. Wacha tuone kama watamaliza aweza kuliunguza. Huenda wachezaji wa timu ya Kavotere Tigers. Ndio hivyo, ndio wameatamia, huenda likaungua. Haya, twende kiwanjani. Haya, tuleke uwanjani sasa. Hawa ni vijana wa timu jezi nambari 1 mgongoni. Anachicharuka, anapiga, huyu ni mchezaji King Gongi. Anapiga juu kwa juu lakini inakata uzuri. Hawa ni vijana wa KV Tigers. Mtu anajichanganya na kwenda chini mwenyewe. Wanarudi sasa. Jezi nambari 12. Huyu ni Adebayo. Adebayo lakini wapi katikati ya uwanja. Huyu ni mchezaji nani chicharuka uzuri, mtu anakwenda chini. Huyu ni Asla. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. La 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 la. Prega pote la pote. Aha, sana. Anawachonga kama njugu. Anahesabu mchezaji mmoja wa mwanzo watatu. Chenga nne. Mchezaji Asra. Mama yangu. Aish, anawakuja akiwaweka kwenye mfuko. Yani kama vijeti. Na wala si mfuko. Viwili, vitatu, vina, vitano. Na wala si mfuko. Wanakwenda chini. Isipokuwa ni beki. Vijana wa timu ya KV wangekuwa wameokota mawili. Aliwacha madifenda wakilala hoi binkiki. Mchezaji Asla kijana matete sana. Sikilizia kona ye. Faida ya vijana wa Kianjoke. Anarudi nyuma tu kadhaa. Sikilizia kona hii. Inaletwa kichwa kinaondosha uchafu. Wanaondosha fungaji wa bao lakini wapi? Kwenda chini. Refa anasema nini? Ikabu. Ikabu. Jezi nambari 9. Fungaji wa bao anachezewa ndivyo sivyo. Kipenga chake mwamuzi kinaita. Tuone sasa vijana wa Kianjoke. Wananyuki hawa wamekita kambi, wamebeba mizinga yao yote ya nyuki 10 uwanjani, wanazielekeza upande wa vijana wa chui. Kufikia sasa kucha hazijaweza hata kupata kitu, angalau kukwaluza hata moja. Wanajaribu kukwaluza kucha.
picha zinakatwa kwa mapema tena kwa shoka. Na vijana wa timu ya Kianjoki. Nakwambia mwanachui ameangusha mzinga wa nyuki. Sasa anaumia mwenyewe. Anashambuliwa kila dokta na sekunde. Anashambuliwa kushambuliwa. Naona hakuna mchezaji mmoja chini. Hakuna mchezaji mmoja chini. Anatupa nafasi hiyo ya kuweza tukuwakumbusha wasikilizaji katika wadi ya Gatuni Nodha. Mashindano haya yameletwa kwa hisani ya Runyonje Finance. Mheshimiwa Eric Mushangi Karemba yamekuwa yakiendelea katika wadi zote sita. Tumepiga tano, sasa tunabakiza hata wadi moja tu, ile wadi ya Kagari Soda, na ambayo weekend kesho tutakuwa tukienda huko. Kufikia sasa timu kumi, nazungumzia pamoja vijana wa Kavuchere pamoja na vijana wa timu ya Kenjoke ambao wanajikatia tiketi pamoja na timu zingine nane katika wadi zingine nne ambazo zimejikatia tiketi ya kuingia katika Karemba Soka Championship Grand Finale ya kusaka ushindi wa shilingi 1200, na ambapo pia patakuwepo na michezo ya voliboli pamoja na mchezo wa soka upande wa kinadada. Naona utakuwa ni mpira wa ikabu. Faida ya vijana wa timu ya Kianjoke, wanatengeneza ukuta wa sengenge, si wa sengenge ule, jezi nambari sita. Huyo ni kijana Aleki Ale, golikipa fifu, kama anasumaku kwa mikono ananyaka, kisha anasema chakula changu, anaambia wenzake twendeni mbele. Anarusha kumtafuta Rafael gamba la kifua 15 dakika zetu. Huyo anapiga chini kwa chini, ule mpira unapata mchezaji nambari jezi nambari 5 ambaye ni pasi anapiga huko, lakini inakatwa pasi. Huyo ni mchezaji nani huyo? Anapiga juu kwa juu, goki panatoka uzuri, anadaka. Huyo ni Rao, anakwenda chini, anaanza kuota, anaota sasa ndoto yake bado haijatimia. Anaamua kuamka, lakini bado anasema nina usingizi, bado sitataja ile ngoma. Kisha anakubali kusafirisha juu kwa juu, anatuliza jezi nambari 7, lakini inakata uzuri. Hawa ni vijana wa timu ya KV Tigers. Huyo ni manani, kisigino kinakatwa, sita mgongoni, anachocharuka, anatoa ile ngoma nje. Utakuwa ni mpira wa nini? Mpira wa mrusho. Alijaribu kupiga kisigino, ni yule mchezaji Azadi, lakini ndivyo hivyo kinaenda viongo. Haya, mpira wa mrusho juu kwa juu, anaondosha jezi nambari 1 kigongi upande wa timu ya Kianjoke. Ile ngoma inatoka nje, utakuwa ni mpira wa kurusha. Kwenda kurusha nani huyo? Kwenda kurusha kama hajakosea ni Dennis Mashari, kawaida yake anarusha. Huyu ni Adeba Isaac, lakini zidiwa maarifa, mpira unababatiza mto, unatoka nje, utakuwa ni mpira wa mrusho. Wanaachiwa sasa majukumu, kawaida yake kurusha jezi nambari 1 kijana kigonge upande wa timu ya Kianjoke, anarusha juu kwa juu, kimbilia uzuri, kanzo inakubali. Huyu ni Asla, kichwa changanya mtu, anatuliza ngoma. Asla, chenga ya kwanza, ya pili, ya tatu. Asla, ngoma inatoka nje na kwa binafsi, lakini inaondosha ngoma nje. Anajiamini sana huyu mchezaji Asla. Anawachinga chenga kama watoto wa chekechea. Wachezaji wa KV Tigers. Anawafunza jinsi ya kusakata soka mchezaji Asla. Wanafaidi kona.